Hello, karibuni sana Luhobe Channel ujionee mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Karibuni sana sana. Leo napenda kuwaletea mishono mizuri ya vitenge. Ni mishono ambayo inavaliwa na kila rika. Ni mishono mizuri sana kama mnavyoiona. Ni mishono ambayo iko simple kabisa, mtu yeyote anaweza kavaa. Inakubalika kuvaa mtu yeyote yule, awe mnene au awe mwembamba. Karibuni sana, kila siku nitakuwa nawasogezea mishono mbalimbali kupitia hii channel. Nitakuwa natoa video mpya kila siku. Cha kufanya tu, wewe unayeangalia hii video, nenda mkono wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, bonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema ninapo upload video. Karibuni sana wapenzi, watu wangu wa nguvu, karibuni sana, mwenjoy na hii video. Angalia hii video mwanzo hadi mwisho, maki ni video ambayo ni nzuri sana. Nimeiandaa iko vizuri, mishono mizuri sana ambayo kila mwanamke anatamani aivae. Mishono ambayo iko vizuri na vitenge vyake ni vizuri sana. Ni vitenge ambavyo ni grade 1. Nawakaribisha sana kwenye hii channel. Karibuni sana sana. Endelea kuenjoy unaiangalia hii video, lakini nakuomba unaiangalia hii video, like video, share na kwa wenzako waone vitu vizuri kama hivi. Pia achia comment hapo chini, ushauri, maoni, chochote unachohitaji kunishauri, comment hapo chini, nitakifanyia kazi. Karibuni sana sana, nawapenda sana, tuendelee kuenjoy na video yetu. Hello guys, mambo zenu? Karibuni sana kwenye channel yangu. Karibuni sana walembo wangu, watu wote kwa ujumla, na wakaribisha sana kwenye hii channel yangu. Karibuni sana kwa kuona video nzuri sana za mishono ya kila aina. Utaona hapa hapa kupitia channel yangu, utaona mishono ya vitenge, pia utaona mishono mizuri sana ya vitambaa. Pia jitahidi sana kuchagua mishono mizuri kulingana na umbo lako, jinsi ulivyo. Pia jitahidi sana kuchagua rangi ya mfano, labda unashona kitenge au gauni la vitambaa, jaribu sana kuchagua rangi nzuri. Unapochagua rangi nzuri, na mshono wako utakaa vizuri. Pia hata sasa kwenye vitenge, unapochagua kitenge kizuri halafu na fundi akakushonea vizuri, mshono wako lazima ukae poa. Karibuni sana walembo wangu, hapa hapa utaona mishono mizuri sana. Wewe chagua tu mshono wako unaoupenda, kisha upeleka kwa fundi ukashonewe, uone utakavyotoka. Hata kama wewe ni fundi, chagua mshono wako mzuri, mshonee mteja wako, atakushukuru baadaye. Napenda kila aina ya mishono. Utaona mishono ya magauni marefu, mishono ya magauni mafupi, utapata kwenye channel yangu. Napenda sana, tuendelee kuenjoy na video.